أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد، ولعظمته يخشع ويركع من يسجد، ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. سبحانه يجل كلامه أن يقال لمخلوق ويبعد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جد جد. كرمه سياح فلا يحتاج أن يقال له جد جد. من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا، وما جاء في السنة لم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ وكيف لا أتفقد العقائد خوفا من الضير؟ فإن سليمان تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده حمد من يرشد بالوقوف على بابه ولا يشرد، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي قيل لحاسده فليمدد، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى جميع الصحابة منهم أبي بكر الصديق الذي في قلوب محبيه فرحت، وفي صدور مبغضيه قرحات لا تنفد، وعلى عمر الذي لم يزل يقوي الإسلام ويعبد، وعلى عثمان جاءته الشهادة فلم يردد، وعلى علي الذي كان ينسف زرع الكفر بسيفه ويحسد، وعلى كل الحاضرين والمتابعين في إير دراسة من أجل الإيمان لنجدد. أما بعد، وتكفوا وإيماني نمحبة يهو السلام وبابا wazazi, mashababi, wanaume, wanawashe. Nyonsi pia ngani mrayoni zentosa za usilamu ikawo owanru wa junji ambeboni, mguya jailiyere kayo harumu wa junji ambeboni, ze salamu wa judo lauliyana, ngwa judo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Mwenyezi Mungu bahe ya umbe dunia ngujodore ya owanru wa mbeboni salamu yewambia salamun alaikum ya ahla aljanna. izumgunde ya zambu harumu Qur'ani salamun qawlan min rabbir rahim. Uharumu suratu Yasin Mwenyezi Mungu amba salamun likalima la amani qawlan wondo mrongo min rabbir rahim. Ujoka ulawana na Mwenyezi Mungu mwenza rahma ya duambia owanru wa mbeboni ikawanru wasangwa wanao Mwenyezi Mungu mbeboni. Mwenyezi Mungu ajeliri kayo harumu wajuka ukambeboni wadore ya naze salamu waoneze raha wadiwaze tabu neze shida za duniani. Watukufu wa Islamu, baada timreania assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngani mwambioni kadu ya satena inni uhibbukum fillahi. Ngani mwanzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Ngani mwanzoni hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nsinaka unjia hari mwanrongo zinchi ngazjodo japre hateza erdarasa zendongo hazi erdarasa wafanya nazido japre narinjie honziani watina ukarlatata sekondi. Haina mndu ya tia centuri yae, haina mndu ya kense plasi yae, haina mndu ya mbio wananya walo harimwe darasa ukana ngani mwanzoni ha Mwenyezi Mungu.
ou chi arabe uhibbukum fillah, ou chi faranta je vous aime grâce à Allah. La religion de la paix, c'est la religion de la paix qu'on a besoin de vivre ensemble avec tout le monde, avec la paix et la tolérance. Ne tuez pas les innocents. Ne tuez pas les innocents. Ne faites pas mal pour les gens. N'insultez pas quelqu'un. Parce que l'islam, c'est bonne religion avec la paix. Waislamu inde dini ya hatu ya husilamu dini ya amani na khairi na baraka. Yamba mratsi uwe mndu. Mratsi de ye mndu. Mratsi tabishe mwananya. Usilamu dini ya mahaba na khair. Ikam samtiaze senturiza hanyu mrasa renge shihirisha ya kanti. Aina mndu na veze ya ta PGM. Ukausa ukante plasi yao. Veza witape ukausa ukante plasi yao. Arjonji ya hundi yani. Ye fundi leongo joka ureleza ndazi bibo fundi. Utijore wakati. Kaifa tuftahu abwabul jinan. Watukufu. Ngani mtsahoni. Airu li al-quluba wal-asma'a. Prêtez-moi vos cœurs et vos machichiola. Prêtez-moi vos cœurs et vos oreilles. Namnazime. Ujomriazima mndo. Usimwazima apre aunike. Namnazime ze roho za hanyu. Namnazime imashishio ya hanyu. Haremwa dakika 1 heure de temps na dakika za waza. Lera na quelques minutes. Ikasa titimiza mirongo njoka uyambabani. Mrengeze roho za hanyu. Mrenge mashisho ya hanyu. Na mtona zima yoze dakika zinu basi. Airu li al-quluba wal-asma. Iroho haho rengaze hamuzoda honi uzihensi akote. Rengaze susine ze problemu zihutabishao uzihensi akote. Rengaze ndongozo hazini haho maudungo jokenda hazini kuna kahenda tijije zihensi akote. Ze problemu za wana mrumme zihensi apar. Diwa za tale godoro la hojoka ulala. Diwa za hatesha ule ujoka hulema siku ya leo. Diwa za tobaha ujoka ukanza. Diwa za hata izo ujoka ufanyeka ujuhabu. Ziduwaze. Urengero wako unazimeyo. Uyenshiwe nami harmaze dakika zinu. Yenshiwa zimanami harmaze minuti zinu. Hero hoya haho. Ne mashisho haho. Ne matso haho. Ne konsantre ya haho. Ikartimizi urdu renge mashisho ya haho. Ne roho ya haho. Usukwa leo ngarjoka hele zandrogo njini. Nde namna ye milango ya mbeboni ijoka ubulo. Enge ijoka ubulo aje. Njamba mjoka uhambie milango ya mbeboni yoka litehindini. Izori zamba. Milango yo jao ngebo neema. Utsidi hon liyo. Bubango nikia mangabo jao. Utsidi hon liyo. Yenga sendao. Kaifa tuftahu abwabul jinan. Ye milango ya hembewo itsobulwa namna jeje. Wandu wa mbewo ni pia. Wasawa wasuliwa milango juu milango ibalo. Enge joka ubulu aje. Ezi joka ujirindazi. Komabo islamu namne milango yu joka ubulu. Nazime akili yaka kubo mwana mshohangu. Nazime akili yaka kubo mzedza hangu. Nazime akili bo shababi mwana mme uyenshi wadzima. Ugharimwele suala ilo. Watukufu baada risala himidi ya Mwenyezi Mungu ritahaza rahma za Mwenyezi Mungu zendele mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Leo ntinaka humtinani video zinji. Amjoni samiha ukahina ndrongo ntojo wahina zamba basa ntina wahini zambe buhara omwisizoni. Ye darasa yoto tanganya nedu wa direct. Bofu. Ye darasa yoto tsanganya nedua direct. Kabati banu bohima. Kabati bahanu bohima na mlendrongo. Haina tujamba basa abosa zibiri. De darasa yoto kontinye direct tsanganya nedua. Au kabu hambilo kahuna zime akili mkana baraka. Ilirike wazima. Unazima shishua honi fikra za hopierke wazima.
aizo ngamjoni samihimna yuni minuit usukwa leo ngarshukuria Mwenyezi Mungu ya ukana reshindi zila razamba jana wa wasili ila sima iwasili humjini mtamdu ya washili asibabu ya ufanyaje ya utimizi umsira juma ili utamilo wandu wa doswali rizamba jana ukangar johandisa leo usukwa leo zekodi zavewa no wandu wa darasa zekodi hizo kazijaja mapesa mashashi au kakodi za hula toni nsanu za sima ziradiza ndisiza mabeni mararu ya mtsanga ziradizi huluzuma izo ndize kodi za leo basi izo ngarashukuru Mwenyezi Mungu wayarejailia rongo njema jizo mtume ya hamba haina ya waha nyumba ya Mungu duniani ngujumwashia mtume Mwenyezi Mungu jumwashia nyumba mbevoni haina ya waha msihiri mtume de hamba Mwenyezi Mungu yehumwashia nyumba mbevoni haina mwanadamu ngena hamu ya mbiloka hawa hamsihiri ngena hamu ya participe harimwe nyumba Mwenyezi Mungu aizo ngarashukuru Mwenyezi Mungu kausi kwa leo zila materiali za ndiso henda iyo neema mjuni samihina mbewe mnanrongo uo ngeri njo harimwe darasa iyo neema rishukuria ya ukana mmonoze video ntina mtani video leo kabati wakati wata video ya wanzoze video ngujwangala YouTube video ticha yapo ngujwangala Facebook ngujozona ze video wesima ya kauroga ya wasuli mtamdu pia ngujona ze habari yesima ya saya ngejo wasuli maudu botasi inshallah taala nanu mtamdu na aizo yaboze neema hizo ngazjohenda yaboze kodi za saya zijohuja maudu kamgo abenze maudu hondre samdi ze kodi za saya za nyumenya ukanga misuru kanga zijohuja kodi za saya izo ngazjoenda za timizi ya mabeni ya homtanga ngazjoenda za timizi ya mabeni ya henkongo ngazjoenda za timizi ya zuma zitahwao ili zenrongozi timu ule msihiri ujo utimiziwa ze kodi za nyumeni zijohuja maudu aizo yulele suala mwalu na kahanza ni mwambieni irjonjio harimwa darasa suala la pili ntijoleta au kadza wakati leo kabati wakati uleta hata minuiti mwananyasi Petrol Mwalimu Gashi hasahare J Moroni hasaharoga bushini hafanya video ritia yabo musamwe wono yatuiwona ngujwangalia yabo ngujuiwona harejei Moroni kajawahi kajabalia imajamvi hareleza ze habari aronese mapesa yaukana emapesa rambeshe ya iho iende ya hule emajamvi harengeye nusu emapesa ya baki ya bidi ya renge ya timizi ndongo za 3000 zero rambeshe yazo tena kajabuliwa ya renga hablokewa monogramu bushini hablokewa westerninio ya video haiti yabo haeleza kajaruhusi wa renge mapesa aizo hawono ya balie mbari emapesa ya uyasa ya renga ya tujoto shahula pia ya rejei Moroni aizo harejei ngarjo hangalia rehule mala hundwa jie majamvi habale mapesa harejei rishukura Mungu ya vuka voya tulwaya voya renga mapesa hata ya zilwa nemo ne gramu ne westerni ya bushini watumpula wanruwa muwaya hafa uranzi harenge mapesa ya her darasa wambeshe ya harenge mapesa hata hazilo hambila katina ruhusa ya urenga mapesa baharenge menji narto shukura Mwenyezi Mungu voya tulwaya hafa bushini voya tupulwa mabandi ya uloya shaya roha salama ya bale mapesa ya wahi ya renga ya la yatuwahi ngarjo hambiyo wandu wende warekipere ngarjo ya beha namna indwaji ngarjo hule majamvi wakatundwaji ngarjo humbeha mala hundwaji ngarjo utahamala hundwaji wajuka kheri wajuka atabu ria hule ngarjo ya hule inshallah majamvi ya humsiro mwali ngarjo ngala namna indwaji muhimu hafanyeza hage shaka bajaka mwaye au kahazilo atirenge imapesa menji hablokewa harimwa mahala haurenga yonde nukto abili tsati mwambianiyo buwatukufu alhamdulillah na tutoshukura Mwenyezi Mungu utiyejeemu katijibiwa kaujibiwa voyavuka ya reje salama alhamdulillah voya mzilo kangurongo mapesa menji ya tupulwa mabandu kaya mwangale mndu wala uronge mabula ndobi wala ya uluhaya mahala mandiho shaya reje salama salimin alhamdulillah ngarjohu la mahala hundu ajie majamvi kabati mbata butoko yonzi aizo banda yabo yonde nukto ya vili nukto ya raru tena rjonjio harimwe temu ya leo ikaungio na anferu kwa leo temu ya leo ngone namna navaya stakiemba zinji yaboranzeka wono stakiemba zinji apoze ngo ujwa kabo kabatiza mza kastakiemba zinji apoze ngo kabatiza mza apoze ngo isangizo tresho yangwaze ndongizo sho mafana numero 3 watukufu ya raru
narishukurie Mwenyezi Mungu risari parisa mndu dhwamana mndu gamjodo mjua ngarujo kumtari mwe darasa ino shatsi leo gujo rongo wabana shasi hanze kamndungu rongo yavire zenrongo riziona risari parisa mndu ikao hasanguroho maudu ngujola la Marseille ye samedi ngujoroha uwaswili Tunizi ya rohe yabo uwaswili Libi yende ya jue ezaho wananyasi ikawo ndo watawa ne wazama no wavuka rambiwa ukangabo waparsiwa walonamo waloharimwa ye prizo entre ya Tunizi na Libi risari parisa mndu hasange tayari o mahala yaliyo ngujo kapari maudu botasi ngujo renga TGV ya se Marseille usiku wa maudu ngujo lala Marseille usiku wa maudu haurenga ye anvio hawaswili gharimwa yenti ya Tunizi ili ya waswili iho ya rendeje ya waswili ukabo ambilangi yobo harimwa Tunizi na Libi ili yende ya tunde harimwe prizo hiyo yende ya wasuliho ya wone madhamana ya wasulo mahala ya juwe ewa komorinda wabi wavuka waloho mahala yiho endobi na ndobi ili wavukishiwa warohe harimwa baya watukufu wa khiri darasa ya boka ina ujuwa itola la jao lazima nambe mnandongo wongenjo harimwe darasa ya wekati timize darasa ba ya bonga mwanzo wakaye wandu wajo timu watano 5 personnes wake darasa wajoji hunda Marseille wajoji tolea maudu kaiti ya projet mri yavukisha mwanadamu basi Mungu ngujo huvukisha no mro wa jahannam ikavukisha mwanadamu humprotege atindwani baya basi Mungu ngujo huprotege ne mabaya hao mbabiyozi juu ngaranzo 5 personnes basi sindeze ko dizendo moroni za homsihiri no ngaranzo wandu watano 5 personnes haina mzima yabo walo Marseille wanibesheye message leo urgence ni wanike telefoni ya hemrujo ka upashi ya kwenda ho Tunizi yende yatsaho wananyasi nga mwanzo code wandu watano kabati za kodi watano ni wanike numero wajua pare mruo maudu wandu wao msaidie mna real ya hela argent de poche wasahule billet ze famiza ho wananyasi kaundo watawa watu ujulwa wamsai wahule biye bahi wananyasi hajitole ne jitiadi yake hajitolea yawe darasa nga bidio to l'argent de poche ino darasa fi sabilillah ganzawo ito l'argent de poche ya honeso kumsafara huo ngasiwadzima nawe ne roho neze mvu ne mali ngaranzore hundeze ajiri sina nyinyonzi pia aizo bonga nzauri hunde wandu watsan 5 personnes haina mzimabo ya toto wa 200 euro 5 personnes ini mrabato 200 euro cash yani kiwa abo yona rambio kabo yo 1000 euro ya kamili ngojo kama safara wa mru wando Tunis ya rohende Libi ngojo kauti msafara mwangu ngodo mahala to hujua ngodo mahala huziru ngodo yanjar ma frontieri ngumjo mru dhamana ngajo kumona ngojo rongoba shakar twanza rongowa basa garanzo ho rongowa ya vire ya undihenge yo garanzo ho rongowa harimwe darasa tuino ya vire banu rimone banu ya vire ya rongowe rimone na bonga mjua we mruo sharaha msumfubale dzini zahetindami ndasofikira dabi tsindami minsoida mahala mandi ho bango jumi mruwa dini ne mahala mandi ho na fijo bwankodo ntijati tarumwa la merde na fijo ngojo ramadani wa dini wa mawaidha katsuleda mahala mandi ho na njadwa nende ukango juo o wazungu ne fijo nenda mahala mandi ho na nkodo na fijo wajo tarumwa la merde na problem hizo lazima tsahe mru wa kidiplomasi mndu wa kisiasa wa kidiplomasi mrika wungu jorelewa ekahende wakati na problemu ngudoshinda ya dunge zenzia zondongozo ntipia mwananyasi ikauri mtsaha mndu wa kheri wa baraka aizo yondeze habari na mwambianu kana nga mwanzo leo uhondra maudu mwananyasi wungu jolala Marseille maudu rangu 15 ngudo jihunda Marseille rangu 15 imana jo Marseille zabar ya jia la leiho ya renge voli huenda ho Tunisie ya rohya bonda holipinda tsahe wananyasi nwana shohatu ya juwe ingonda hubi eza wahunda aizo ya botsi mwambiani enukta hiyo nga mwanzo lewe yin mtwanza pare wala Lyon wala Bordeaux nga mwanzo wandu wa jihunda Marseille
ni wone mafani wa hedini walo Marseille watabi hao wananyao watawa watabi hao wananyao watojulwa mfia watabi hao mtu nione watano wajitoleye amjuanike numero telefone shamrati mpare hamnika vero no womru wendo harmon rongo yende azitsa mrungu jitole 200 euro ya kamili wake wandu watano 5 ene mrabwa jitole ya mpare maudu yendo mahala ya mru ya joka ukaya yende ya mnike direct kuturu mamru ngotso bala wende wamnike ngojo mwona hematso haho umlahe umwambie ka bismillah ala barakatillah ngondo wamwone umnike umlahe wambe bismillah wa ala barakatillah endata huwa na shohatu endata hema shababi wananyasi endata huwa nanyasi watao enda warijulize ze habari izo ndeze habari bwa tukufu yende namna huislamu yende namna hedini yende namna huislamu yende namna ya hedini lazima riparticipe ze njema mwana nyu hundwa ni njema ujibiwe hakundwa ni mbi usikitie shatundo karto ya mawaidha basi rjuhere nzatu la uislamu ne mawaidha neze act no urumish riromie ronese uislamu watu izo ndeze habari ikarito wale fumvilo rihundwa ndu wao maudu waitowa yabo tukabo basi yaweka sende yiho yabo ngujori rongoza banu haina zitsaho wayiho ngarjo uzibe hayo ngarjo ya posi haini zitsaho inu rutumni kamna ondino poshoni eshelonziani banda abo haina yatsaho ngarjo yabe haina joka utsaho kasende yiho wandu waonega waundi hajau au ngwanzo de place de mala fulani hasa wasule mahala ngujora mbia nganzo mbendu fulani kabasta ngarjo dobe umuhimu wananyasi wavuke rijue eza wahundra hata waswili o wawazaya o waswili hasalama watukufu wa kheri iyondeze nukta mbili nraro na kautaha nizeleze wondo usilamu wa hatu yaonde mahaba ya hatu tsikaanza nelezeze nukta hizo tujabofu banukujandise darasa iyo pia nde darasa tsikaanza neleze watukufu narinjie uharimwa darasa bismillahirrahmanirrahim wallahi alazim gani mlavioni bwatukufu njo handise darasa basi gani mlavioni hile dzina la Mwenyezi Mungu wallahi alazim Mwenyezi Mungu ambaye mu Qur'an amma yujibu almutarra idha daa sura an-naml Mwenyezi Mungu ambaye suratu an-naml amma yujibu almutarra idha daahu ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض يزم قام اندوبي يمن يجيب يمن اندوبي يمن يرepond na ujibu yeshiumbe shahahe ulohari matabu ya majia hondo nkumio Mwenyezi Mungu de wambo amma ni ujibu almutarra idha daa endo biye mwenye ujibu yeshiumbe shahahi ya mtowe hari matabu boko ya dunia washindwa wamba kwa na ushinda endo biye mzima mwenye humtowo hari mwaze tabu hizo ngungu zisu na mjibu nyenyo he darasa rat na mjibu ya yurat ngungu zisu amma ni ujibu almutarra idha daa wa yakshifu su'a endo be mwenye utowa zetabu za mwanadamu wayaj'alukum khulafa al-ard endo be mwenye mnikani bahati na ufaume na sheo na mjibule suala mwambe Allahu rabbul alamin endo basi ye aya yobu watukufu Mwenyezi Mungu wayeche yende mwenye basi ngani mwambio ni watukufu njonjo harimwe darasa ya amini Mwenyezi Mungu yekali hasara ya amini Mungu yakali hasara waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh dua nde silaha ya mwanadamu dua wallahi kabati ndongonku hama dua yo ushanje ndongo bokwe dunia ngwajo ushindo leo yino sina ujwantieze audio na wakati mutia wakati mititia zabarindi au kaizo ndongo njema special na mtwanza hini mratoju ye mndu yeshele jila he mndu mtwanza wandu yeshele jinga wajua na hiyo neema na haina neema mahsud ngabondongo bokomi udwati tiarishia ngamjoka kabati tabu ngabondongo boka unetia ngejunja husuda na kuntutsa hawanji husuda leo yinu bwatu kufunjonjo harimwete mu ya leo ishe aya hiyo Mwenyezi Mungu de mwenye ujibu eshombesha wandu watimu wane watano leo
imaskino ndo amini Mwenyezi Mungu, imaskino wandu watu amini ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Allah, ngwalo hasara ndo amini puissance ya Mungu. Wandu ambao kana mafiti dua mafiti. Mwenyezi Mungu ajurambia rumombe, uduni astajib lakum. Mwenyezi Mungu ajamba namniombe. Mwenyezi Mungu ajamba namniombe. Mwenyezi Mungu ajamba waqala rabbukum ud'uni, namniombe astajib lakum, mjibuni. Leo yino 4 à 5 personnes, 4 à 5 personnes yemzima hanjuliza leo ikahamba nrabwende unre madhambi hanjuliza waye he hanyo leo ukabofundi nijile uzade zamba urende habanga aminu kabala uwade na kanuo ya lama sahiri timusa zabarindi hamba bofu ngamiswiri sampursa tsikani akanizo etswana hamba tsikanizo etswana ngwaluka uwade wanzinga lama sahiri zamba zabarindi hamba bakotsendewa ngoma doktori mahodari no njabona zamba zajirindi hamba ekorja karja fanya dua tito wa sadaka ikuja fanya dua waribeshe ye azaima juzi zamba wende kina hamba midekina unibeshe juzi zamba alafu huno hamba tsino zamba yeuza hundrende hamba bofu tsikana wade wa kanser lebele la ilaha illa Allah zamba huno hamba tsino unerajuzi tsino bofundi alafu abatikana kanser lebele timusela fweza jiri abatikazizwa nende nangaliwa nifanya operation lebele nafanya operation nabo lazima nangalwa ko dingoni tijinaje alafu abatsende tifanyana lezili nikazose kunifanya operation tsambla basi kabati samba Allahu akbar Allahu akbar أما يجيب المضطر إذا دعاه أما يجيب المضطر إذا دعاه يا الله يا الله أما يجيب المضطر إذا دعاه Mwenyezi Mungu tunazimshindao Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tunazimshindao subhanallah. Juzi wale mrumahe hadungu hawara hamranso dahona hafiliga hendarenge hawara nyumba andi solivie hawara ngo preparaja lole hawara harengeze duwara zifanya sonti pia raomba abantu ramombelea mwambe amina nyotsi pedi mwambe amina towe sadaka rimombeleze dua rembeshe hatu mrumare jenso abili ya Allah hanambio katika surikale masahiri tamba ukasuri za barindi hamba boko mrumenza hanga sina muda enza katunangalia adadungo hawara yata na johuno izila duwara fanya mritoe masahiri mrumato rejenso abili ambaka tutai hawara hata ndola haimenye ila he hawara kanza mlole haizia ambaka tuta yabo yoti masahiri bofundi samba Allahu akbar Allahu akbar watukufu ntsina wakati uvumbua zinji na zinji ntsina wakati uvumbua zinji na zinji samba mtwanza nambe zindongo eshele shahaki kusu kwa leo ngamina wandu watimu watano 5 haina mzimabo izo ya njuliza atandado jwa nambenda hivi mbarongo nza basi dotoka inenjeziza imani zindongo wandu wanambia inenjeziza imani inenjeziza courage inenjeziza mahaba ya uzidi uomba Mwenyezi Mungu Allahu akbar inenjeziza basi imani inenjeziza courage inenjeziza imani indwaji rahanela nakaniyo ini mrokati akaudele zabofu basi subhanallah wewe zumgwani kale obufundi ntsina hambira bofu samba alhamdulillah rabbil alamin kabuli dua samba yo khair hu amine qur'an ukadala hu amine dua urengele dala huno alhamdulillah urenge uyele alhamdulillah Mwenyezi Mungu hautowaze
ze husuda ne masahiri amba bofu mimi sitiri kama sahiri taba alhamdulillah muhimu huno huyele alhamdulillah Mwenyezi Mungu ubeshe khair watukufu wa khairi ngamina amani ngamina imani kama amini ukahato wanzo wazayengo wajuzaya ekaze ndongo Mwenyezi Mungu ndi ufanyo kabatsi ujambatsi jao wallahi ngamu amin wallahi inni athiqu billah ngamina thiqa confiance ukamnyezi Mungu yeka mbandra ukamnyezi Mungu yeka mbandra ngamina imani ukahato watu mirango ajumira wallahi ambesebo fundinga boya kwambia sekre na uzade saba mtwanza na mbezi njira mtwanza na mbezi sekre na mbiwazo siku leo ya Allah ya Mwenyezi Mungu tinazi kushinda wa ya Rabbi watukufu na mtieze century ngarinjia uharimwe darasa ngariandisa wa hadua sonsi pia Mwenyezi Mungu arnikeza khair wananyasiru wafanyilia weze dua mpaka maudu ndaborjo wafanyilia ya zaima rejeri wabeshe aizo ya wele ungaru wa honsi yu hata mpaka maudu ndaborjo ka wafanyilia ila azaima watukufu wa khairi wananyasi waheze sadaka leo kabati usfatiha ya hao mpaka maudu ndaborjo wafanyilia wala waheze sadaka o wanroji ili wafanyilia ila dua ya zaima na zila ritie sidri na hizo riwabeshe wa amini Mwenyezi Mungu bande ulona leda lao waunika wanadamu ze haja za hao watukufu Mwenyezi Mungu nanikeza khairi sonsi pia nari amini utitie shaka utitie dutu wala utikubali mwanadamu hautia dutu hamani kabati ndrongonku hama taqwa kabati ndrongonku hama ura Mwenyezi Mungu watukufu wa imani na mnisamihi harimo mna sekondi mzima banga mshanje connexion echeleye au niti change amonzo nchange connexion bano بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ngarihimidia Mwenyezi Mungu ikaonde ombe dunia Mwenyezi Mungu yarambia mombe ngujori jibu Mwenyezi Mungu yamba ukana katina zimshindao ngartoe Fatiha Mwenyezi Mungu rinikeza khairi sonsi pia wa ummati unuze amina za hao ngasina toma ya ukawandu weshilia we darasa ino keja jokiri kekabati wali uharwanduwa keda jokiri umma watsanganyike kabati mawali bala keda jokiri ko watadze wanu pia kabati wali kabati amia ha harmondoan keda jokiri ko baba wanu pia wakantuma la honika uno wabaye wanu yike kabati wali banu yamba amina keda jokiri ke sonti pia lo banu rishlawe darasa haina mrabule telefoni ya he or donateur weta yojao yike wandu wanu pia watadze wanu na kabati mru wali banu yamba amina keda jokiri ke o mahali ka Mwenyezi Mungu ngovumbulwa na mtume sallallahu alaihi wasallam hamba majtamaa qaumun haina wandu unjilia na mahala wavumbu wao Mwenyezi Mungu wavumbu wao dini ya malaika wa uzuba za rahma za Mungu zishukuzi zubu kejajwa kirike malaika wa zube waje weshile mirongo yao waje wanzihe madzina yao wandu weshile yawe mirongo yao bo Mwenyezi Mungu ikeze amina zahe malaika wa kazeti makbul kejajwa kiri ike malaika wajoka uzuba waje weshilie darasa na mawaidha na Mwenyezi Mungu de wahamba harimu hadithi al-Qudsi uke malaika wa huja wakanti weshilia ikamungu nguvumbulwa kedajwa kire malaika wa wake wavumbu wambe amina ikedu wayuiti je makbul yende mana bokonga sina confiance ya haho ya rabbal alamin ngasina confiance tena confiance 100% watina tamba dut uka Mwenyezi Mungu kutinazi kushindao haina wanzao kumfa yakun beshe dunia mbaka zina ukiri basi kango wanzo zo ukiri Mwenyezi Mungu haina wanzao wetu hamba kun zotokaya ya Allah ya rabbal alamin ngari huomba urinike mwiso mwema ngari huomba urinike za khair ngari huomba urinike mwiso mwema Mwenyezi Mungu urinike za khair urinike mwiso mwema urisamihe madhambi ya hatu uritoweze husuda zilo harimwezi ungo za hatu no harimwe maisha ya hatu uritowe masahiri ya rinji ya harimwe maisha hatu no harimwezi ungo za hatu uritoweze lagini za rinji ya harimwe maisha hatu no harimwa eze nyumba za hatu no harimwa ze fami za hatu uritowe haina tabu hozungoni Mwenyezi Mungu ribulie mariziki menji ya baraka Mwenyezi Mungu ribulie mariziki menji
Mwenyezi Mungu ribulie marziki ya khair, urinike maisha mema duniani na akhira, urinike unono, haina ulumwade umnike unono, ewanzo ya zaye mnike bahati ya zaye, ewanzo hazi umnike hazi, haina mzima ndasi ulona haja, simpaka rambe nzima nzima. Mwenyezi Mungu ende ujuo, ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir. Ye Mwenyezi Mungu bokwata kutsina bezwe ujue ukanrongo fulani na fulani, haukango ujue zilo rohoni. Ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir. Ye Mwenyezi Mungu bokwata kutsina bezwe rudo amba jau shau husango ujuo. Hajatuna ilayka shay'un kathir. Zi haja za hatu izongizo muhimu husoni mwatu. Na kartine tutsindawe ya rabbal alamin. Wende ujue zoranzao. Allahumma ya mujiba da'wat. Allahumma ya qadhiya alhajat. إننا آمنا بك وآمنا بكتبك، آمنا بك وآمنا بكتبك، آمنا بكتبك وآمنا برسلك. رأمين يميتم وها، رأمين زنبي زها، رأمين يا قرآن، رأمين يزيو وازبها دنيان. رهو أمينك وندي حق المبين، أنت الحق المبين. اللهم إننا آمنا بك، آمنا بكتبك، آمنا برسلك. اللهم إننا آمنا بك، آمنا بكتبك، آمنا برسلك. اللهم رفعنا أيدينا إليك، رفعنا أيدينا إليك. رجو سمي هونو هسوني مواه، رنينيك يا هسوني مواه. كرتني تتسنداوي. رفعنا أيدينا إليك خاضعين خاشعين. رنينيك يوها هجو، رجا خشوع، رجا توبة. رنينيك يوها هجو، خاشعين إليك، خاشعين إليك، متضرعين، خاشعين، متضرعين. يا من الملك ملكه، يا من الملك ملكه، والجبروت جبروته. يا من الملك ملكه، yewe mwenye ufaume wahaho, yewe mwenye utukufu wahaho, yewe mwenye utukufu wahaho, yewe mwenye utukufu wahaho, yewe mwenye mvuza haho, wede mwenye mvu, wede mwenye urenda, wende mwenza zorenda. Haina wanzao zoto jiri, haina wanzao zoto jiri, haina wanzao ndizo ziko ujiro harimwe dunia. Ya manil mulku mulkuhu, ya manil mulku mulkuhu, wal jabarutu jabarutuhu, ya manil quwwatu quwwatuhu, ya manil عظمة عظمته، يا من العظمة عظمته، يا من العظمة عظمته. يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من بيده ملكوت كل شيء. يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله. أجمل الأسماء، أحسن الحروف، أصدق العبارات، أكمل الكلمات. أصدق العبارات، أكمل الكلمات. يا الله، اللهم آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، قلها وجلها، صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اشرح صدورنا، اغفر ذنوبنا، اشف مرضانا، ارحم موتانا، انصرنا على أعدائنا. يا الله يا الله، يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد. يا الله يا صمد، يا الله يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإسلام وإيماني ngarihimidia Mwenyezi Mungu yariumba
ngarihimidia Mwenyezi Mungu ya riumba ni njio harimwete mu ya leo mnazime mashisho ya hanyu ze dakika zinu neze roho za hanyu mwenyeshiwa zimanami ze minuti zinu domu sizoni ngarjo umbe dua ngarjo tsanganye dua ho mwisizoni yedua ya hatu sonse pia tsinda wala waheze sadaka wangarjo wafangila maudu ya zaima ya haone dala wala hao wabeshe ngarjo tsanganye dua mwisizoni direct rehimidia Mwenyezi Mungu ya riumba tibasi urisikinia tibasi Mwenyezi Mungu urivwerea ngari muhimidia Allah Mwenyezi Mungu yamba harumu hadithi al-Qudsi ya hadithi yetu parumwambia nitimwambia sharanzi ngari himidio Mungu lazima niambe tena Mwenyezi Mungu yamba harumu hadithi al-Qudsi ya ukana idha taba al-abdu wa raja'a ila Allah sata'a nurun bayna as-sama'i wal-ard idha taba al-abdu wa raja'a ila Allah sata'a nurun بين السماء والأرض فينادي منادي من قبل الله يا ملائكتي الله ينادي الملائكة يا ملائكتي هنئوا فلان ابن فلان فقد اصطلح مع الله نيزم غمبر محدث القدس يوكانا إكما ندم هكا هابوتيا مركا هنغاميا ngawi Islam shaiduna yubabaisa kauna mvinyo kauvura bange kujaka uswali kujaka ufunga kujaka ishila darasa ukofanya mizinji yabo ibidi mriani kwa adhabu ni Mwenyezi Mungu ekibinadamu ibidi Mungu ya kwanvibu ya kunike bayana adhabu shande contraire de contraire ekamngu ngufanyo naye ngutsimbo naye ibidi umrende naye basi nende contraire Mwenyezi Mungu amba ekamwanadamu yakaurenda naye kwako swali kwako ufunga ukofanya naye uchafu bali chafumbi basi kamra tubia abahambia Mwenyezi Mungu kaya Allah abasanga mtubia astaghfirullah nisame rangule omjo ndiso swali rangule omjo ndiso shila darasa abahamanzo ndrantize mbizila Mwenyezi Mungu amba sata'a nurun baina as-sama'i wal ard basi wotso hamwenje ya entre ya heza mbingu zomfukara Allah ya entre ya heza mbingu neze ardhi wotso hamwenje fundi himida Mwenyezi Mungu jonjo harumwetemu na ngarjo harumwetemu abasa zembingu wotso hamwenje nur mwangaza mwenje yantri ya heza mbingu neze ardhi wa mwenje ula wotsore maza mbingu pia malaika washangaya ya Allah ngabo mwenje tsaununi hawo ujisao ngabo mwenje na nur uni hao iza chirindi mwenje unulanda Mwenyezi Mungu amba ya malaikati yenye malaika wahangu hani ufulana ibn fulani na mwendele uzadeni fulani mwanamshe fulani ile bandilila na mwendele uzadeni mwanamshe susola na mwendele uzadeni usuka leo uenda uzadeni dawa de malaika ya Allah mtuma mabandi ule na mwendele uzadeni na mumfelicite na mumjile uzadeni de malaika na mwendele uzadeni ya malaikati enyi malaika hangu hani ufulani na mumjile uzadeni imwana mmeola ile bandi laka unumvinya kuvura na mwendele uzadeni de mzaze wala kari mwambina uchafu kacha na mwendele uzadeni mzaze wala ne kukola ne mrola ne shababi wala yaharende faqad istalaha ma'a Allah leo hasa hasuluhu ya na Mwenyezi Mungu leo hasuluhu ya na Mungu hasuluhu ya na Mungu leo atubia leo hambia Mwenyezi Mungu kastaghfirullah Allah bai dilo leo hatso regret zambi afanya hambia Mwenyezi Mungu ka astaghfirullah nisamehe Mwenyezi Mungu leo hasuluhu ya na Mwenyezi Mungu balaka hamana ni Mungu wa ya muumba sa Mwenyezi Mungu kajamana naye Mwenyezi Mungu yekamana neshumbesha Mwenyezi Mungu yekamana na mtu yekamana neshumbesha yende yamana yende yatsomana bakatwanza ishe ndogo za Mungu yende yamana bakatwanza swali yende yamana bakatwanza mromvubule ndongo za Mungu yende yatsomana wae leo hardare jai hasuluhu ya Mwenyezi Mungu ya Allah faqad istalaha ma'a Allah hani fulana ibn fulan faqad istalaha ma'a Allah Mwenyezi Mungu ngari mshukuria ngari muhimidia orjonjo harimwetem Mwenyezi Mungu akaurongo wa harimu hadithi al-Qudsi tena hamba imrumwa hangu unanzo ya zingareza hangu amba ni fa ana habibuhum minde mwanziwa wao minde mwanzani wao ya Allah mtu avenza Mungu avenza ndongo za dini ufanyo njema darasa sadaka ngoto sadaka na imani na jabu basamba ana habibuhum
ana habibuhum, hamba minde mwanzani wao, minde mwanziwa wao, minde mwanzani wao. Wala utuswali utufunga utuanze dini. Mwenyezi Mungu amba yenranti utuanze hizo ndongo zangu. Abendini ana tabibuhum, hamba minde doktori wao. Msina kumranti. Sina umwela usi ubari ngufanyo naye. Katuswali msina umwela usi. Katufunga. Ana tabibu. Hamba minde doktori wao. Ye doktori ngo joko ujware nse mwadeje. Wakuba lange mwade. Katuanza ni abudi. Valenge mwade katuanza isheza ndongo zangu. Valange mwade katuanza te sadaka. Valange mwade katuanza swali. Yabo mjoka kumrate jina mide doktori wa. Amba ana tabibu. Mide doktori wa. Uqarribuhu. Mido mtsengelezo hangu juu. Zabarindi ngani mtsengelezo. Hata nimvukishe. Nimtowo harimwa zendino uchamfula. Ili nimhose. Nimnikele dalawo. Ili ya rejeibu hangu juu. Ya jatubia. Ya staghfiru. Nimrende wali. Yake mwanzani wangu tena. Ya Allah. Ana tabibuhu. Ana tabibuhu. Minde doktori wae. Sina ujua ni mrenzi. Ani mrenzi jina minde doktori. Lazima nredi tena ni mvure. Ya Allah. Ngariki midia Mwenyezi Mungu yariumba mwenza rahma uranzo. Watukufu ngaritsa hawa za rahma za Mwenyezi Mungu zendele ekairiwa hizi umbe Mtume Muhammad. Rajunjiyo harimwa yete muyahangu ya dakika nchashi tujoka urenga dakika zinji. Rajunjiyo harimwa ila temuyo. Walarika ubira rinjiyo harimwa temu. Ngaritsa hawa za rahma za Mungu zendele Mtume Muhammad. Bofu vumbo Mtume beshwa dakika nzima kabati tabu. Hadithi nzima Mtume njonjo harimwa za khabari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ngurambia ari muhadisi wako ivumbulo harimwe sahihi al-Bukhari. Hato harimwe Nawawi ivumbulo. Mtume habaje amba kana rajulun mimman kana qablakum au kama qala. Mtume hamba ngabo mndu yakaya ava ya hanyo. Uvaka mndu ava Islam. Mndu Islam afanya mizinji madhambi mengi. Mtume ndio ambu kana mtu aka armaza umma zavira hafanya madhambi mengi. Hadaratuhu alwafat, ya mauti mjilia, ya mauti ja ngujokenda ya hafe, ya mauti sahija. Subhanallah, ya mauti ja ya ngujoko fanya ya mauti ya haja. Rjonjo harimwe temu sija rjoka heleza za khabara basi. Ya mauti mjilia fajamaa auladahu. Mtume ngwelezo haunjilia owanaha hepia. Hawambia ya auladi ebu wana hangu idha ana mito ikatifu fahariquni. Wandutsoni visa mrengele jivu, mrengele vulila jivu lile kama samnivisi mlivurizo barini mnilate. Wanamba bombai urede astaghfirullah astaghfiru Mungu ambashi na mtsoni visa rehubisa wandutsoni ranga mnivise mtsorenga mro mnivise mtemro mnivurize le jivu lila le jivu mnivurizo barini mnilate. Wana wafanya zila ya mbilo baba hafu wambisi warengele vula hahe walilata watu lilata. Mwenyezi Mungu tina zimshindao hatanganya lilavu kumwana damu heni mala walati wale kaburi ndilo dabo ikaburi ndilo. Mwenyezi Mungu arada mtanganya hambaitha mtero ho kaburini. Mwenyezi Mungu amuzi sahabiti imro mwangu fanya urende izajirindi itujambia wandu utemro urende na Waislamu umru wake Islam urende wambia wandu utemro wa hulate zabarindi wala mramba ya Rabbi Mwenyezi Mungu makhafatuka ya Rabbi banonga ngami muhara nawe bu Mwenyezi Mungu umuhara na Mungu abanga mimuhara ne madhambi nafanya amba hoja ni hime husoni mwa hubango ni kiyama na ndo ambe madhambi nafanya ukatsifanjao tsifanjao alatsono kabalanga mtawo ntsina uja hubango ni kiyama amba valetsi wona balanga mtawo levuli la lirengwa lilatsiwa ko barini ilini tawe tsitsana jaba bango ni kiyama tsitsana jaba ngabi muhara nawe mimhara nezembi nafanya. Mwenyezi Mungu amba abidi ebu mrumu wangu rangunga we muhara nami rangu siniria rangunga we muhara ukansijati hu adhibu rangunga we muhara uka zembi wafanya ngo regrete nga we muhara hoja ni hambiezo usiria rangunga we muhara nami ngo nreyo
ghafartu lak, tikusamehe madhambi yako, fadkhulil janna, enda njembeboni. Allah Allah Allah, ya Allah ya Allah, ya salam. Rangunga we muharanami ngoro Mungu ngawe muhara, ghafartu lak, tusamehe madhambi, enda njembeboni. Watukufu ngarta hawzi rahmani zi amani zendeleye ekairi wahezi mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada risali swali ya mtume ngarinjeo gharimwa ila suje ya heze dakika nchash kelke minute yesu ijendai arjerika zedua kaifa tuftahu abwabul janna. Yembeho ngaijoka ubulwa namnaje, attachez vos ceintures. Risari njio gharimwa ila tem kaifa tuftahu abwabul jinan, pevo yembevo le paradis, comment itso bulwa jeje yembevo ibalo engejo ko bulwa je. Ya Allah, ikakuja hiwa partager video, weza uipartage haraka, kuja hiwa partage, weza uipartage haina kote, weza tena weza uipartage mkana baraka, weza utaparumweje ikausanga we tayari tie centuria, weza ulekeza utaparumweje veza wishile namna yembewe joka ubulwa. Idha jitamaa nasu hawla babil janna, iko wanadamu wasawa unjiliana ugharimwa umlango uambewona kabati ujoha njia. Je pia kabati ujoha njia pia wandu wajabu mlango juu ruwajoka unjia watina hisabu watujujewa wajabu mlango juu pia wajazabu ruwasa wajujewa mahakama bangoni kia basa fanyiwa wandu wajabu mlango juu almwembe do mlango juu embebonga engojoka bulache yembebo ngeijoka ubulwa je wandu wajabu mlango juu harima yembebo nganzo ibulwa. Yemilango ngio mingapi? Ngiyo wit yemilango ngiyo Witport. Yembe bo milango hiyo nganzo ibulwa. Mtume ngwelezo ma baina Misrain, ya Allah, yemilango hiyo yambebona wandupia wajaje zo mlango tunganzo njebebona mlango mzima ngiyo wit. Mtume elezo mlango mmoja vavu mlango mzima ena mlango yapo umlango huu a distance umlango namna wa hawo ubole wa hayo. Mtume eleza masiratu 40 sana. Ye large ya mlango moja vavo uhuwa hayo distance ya mwendo wa 40. Allah umlango mzima simna portu wa 1 metre, non 5 mètres, non 20 kilomètres, non 100 kilomètres, 100 kilomètres. Umlango mzima haina mlango yao legoba la mlango ye large distance ya mwendo wa 40. Iko pasha mvio ngo wendo 40 kujazia mvio ngetungo yale ata ufanye ena ngo tsohenda ufanye 2 ans 3 ans. Subhanallah, yani harimariwa yenrwaji masir ma baina samai wal ard. Hadithi nrwaji mlango mzima yao enamna ho mlango ye large ya hayo do la ho mbinguni usiho harimwe arodhirilio ye distance ya ula ya bobo mdadze wakanzi hato harimwe 7e ciel basi iyo de large ya ho mlango mzima umlango mzima. Ya Allah, ishinamna milango iliyo abosa kwele embebo yonku bufundi embebo ngiyonku milango ngiyo minga wit. Allah ebanda yulo wit mlango mzima nguo hamando mbinguni usabonsi au mwendo wa 40. Mtume ngo mbojetse na bufundi umlango ngo joko bulwaje ante fijo namna umlango joko bulwa
risari njoo rumwetem risari njio harimwetem jiko centre tsamba unazime akili yako mwanama nazime fikira zao bomzaze bombaba nazime roho yao apre uje urenge yeshiwe na miza dakika zino niwazaze hamu zako niwaze maisha yako niwaze ushileze ndanza ya Allah mtumeleza bedini wa kulluha muqtaza okama mtumamba ye milango yoyo nsipia ngejo ujaza wanadamu wandu wajaya hata kabatsi bahanu borwaria yo dunia mtumba muqtaza mlango mzima omlango huo mwendo wa 40 yani davanu bonsi hata mbinguni mzima ujarama mlango wa pili ndekeleo au huwa hayo yabo ngojo kumlango basi mtume hamba ngaujo ujaza wanadamu wajaza bonze bala hado kabatsi bahambora ngo winji ata emilango hiyo yabo ngojo kona damu kwa nakoka washashi wanjombe boni bunze ya Allah yisum gurjeli yer karmonro badwenji ya Allah badwenro tukunja mbevoni wenji watu watungia mbevoni wengi mlango mmoja handi se porte van jusqu'à van ye porti 40 ans au mbingu na ardhi mlango mmoja utsojaza wandu hata wahimi bala ranziba na tabana wahimi wandu pia plan mlango wa saya uhimi wandu pia plan mlango wa sa wandu himi bonze ye milango ngiyo plan ya Allah wandu go bonze plan kabatsi bahano yo milango pia wandu tsojaza bonze pia ranziyo armwe kota ho mlango atabana ranziyo kota pia ijaza bonze wandu go bonze wahimi ya Allah ya Allah ya Allah wandu ngwanzo wanjie ogharimwa ila mbewu wandu ngwanzawo wanjie ogharimwa ila mbewu mtume Ibrahim haja dovi mtume Ibrahim haja gea mtume Nuh haja mtume Musa haja wandu pia wandu mbewoni Mwenyezi Mungu ajilerekea hini mrondo mbewoni wasango ya pia wandu asaro habango ni kiyama wakahenda mroni wasawende wendo mbewoni ngo mlango juu ajaza hata ndo wala uliana kumzee fijo wandu rahimu mzee ngwalienda wanje mbewoni angalia ambiance yumze ngo ajaza hata zehamu za dunia ni sazilawa zisusi za dunia ni sazilawa ndo pia ngo bala bomzeo ungojo kawona wandu mon frère alhamdulillah ma mère mashallah angalia mouvement mtuma wandu wajaza hata angalia mouvement wandu wajaza hata walinda wanjembe wona rako ndanje ndo imbi mlango angalia kau hawona mzaza imagine bomza ikaudoka hawona mwananyo ikauka hawona mwanzanwa udoka hawona mrumushe imagine mtujaka kamona tsamana mdiwaze na mdiwaze zihazi zahanu mnazime za akili zahanu riensho harmosi ya soino c'est une mouvement une situation très touchant là angalia eduna wajaza wandu wajaza balata ngwalinda wanjembe boni ukabuka wangu ngwali wandu juka waona kuti uka mtume Ibrahim wa fulani Ibrahim wajaza bomla kujungwa nje yembe bora kejabulwa yembebo raha kejabulwa yembe bonga nzo ibulwa wandu kwatambye mtume Ibrahim ya Ibrahim karanzori njembe boni rahondeze neema za hatu riswali rifungu rifanya nzori njayo ya Ibrahim anzori njayo tu Ibrahim ujab eno kamjoko fanya rimi wanzibana karanzori njayo kutsaho torza sorabula onrambye mtume Ibrahim onrambye mtume Musa mtume pia ni mndu kutswabira ni mndaramo mlango kotsubulu mitume Ibrahim aremo mlango kotsubulu wendo mtume Ibrahim yule nazela kile ambo Ridwan kalma daza kanzori njembe boni ngasibonze ba sonzi pia ngasiba remitume rezena bi pia ngasiba remas pia ngasiba mtume fulani mtume Isa remo mlango ewendo mtume Isa ondongo banu kwanzwa njembe boni edaika daza zi katsurongo subhanallah edaika katsurongo zi kalma
mtume fulani mkutsole mlango ndo yobonza wanrwa hibe toujours wa solution fage mlango ure mwakabatsibu kotsibula ideka todasa izo mana ngujo emtukufu ngujo mtume Muhammad bofu daza wisheze secret batizo mtume Muhammad ngujo engujo yafanyeje bufundi mtume Muhammad sallam ngujo kuja yaremo mlango nguremo mlango yakra yaremo mlango tin nguremo ondopya ngobonze mtume Muhammad ngujo yaremo mlango ti wala daika wa ridwan garde kurake mbebo ngujo hamba manil qara dobi arema wo mlango wo ini mrareme kachabulo ewondo yoremo mlango gujamba ana Muhammad ibn Abdullah min Muhammad ibn Abdullah da minaremo mlango emilango pia idalo haremo mlango daika ridwani gujamba bika umirtu an aftah wende mndu naambiwa ekahuja nibuwe wo mlango ya bofu no na mswalie mtume ranzi mumtine JM ya sala bofu kuendelea darasa sheleze minuti ashe sina ujua naendele raha na mkerazi na mswalie mtume mumtine JM apie JM 2-3 wapia edayika ridwan atola guwa bika umirtu wewe de mndu Mwenyezi Mungu yanambia nitibue wa mlango wa mbevoni mpaka huja wende ujoka huja ubuwe wende ujoka hubuwa ndawe usahuja sami ni mtume Muhammad bismillah zilakiletizo zilakiletizo mlango ubulo ya Allahumma salli wa sallim alayhi iza jirindazi hata ifijunga ndao tulie fijo hantsize baza minute la kaltesa quelques minutes karnaka henda 2 heures de temps non kabati ndongoza 2 heures de temps kabati ndongoza 2 heures de temps ngabasakira ndo kanzani unikayo tulie rujeri tsanganye duwari be enda hii hata fijo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam engujo kufanya umlango ngobulo wao mtume asabu mlango obulo ikumlango obulo fayaqifu an-nabiyyu fil bab mtume nguhimo bo mlango juu milango esaibulo robo weje mtume nguhimo yawende jukabana rinjina rezatu shara hawando jambilo wanje pia mtume nguhimo ngufanya ngwadiso zingarando mihono ye watia mveoni ya mtume Muhammad bo mlango juu hari mwembebo ngujwa ndiso zingara wando mihono bo mtata fula njako nariza tasila bo mbaba fula bismillah bo hafu nazat bo ruki nazat bo baraka nazat bo mauli nazat ya bo mtata nazat ya Allah mtume Muhammad de uzingaro mhono imagine mtume kanga mwanao yestu yasiyenda mnijuka ukaya robo mlango wa hembebo watukufu ibanu ngajibano kamtsibana ibanu nganyibadzima nami zeroho za hanyu nganyibadzima hawanu msiwa ibanu ngamonawo ye movement ichoka ukara mu mlango wa hembebo ibanu ngamonawo ye haiba vulu mlango juwo no wandu muhadi wono cha mtume nguzingaro mhono nguvumbo ledzina laho tsena bomzata fula zatu bofula nazatu ya bofula nazatu mtume nde huzingaro nje ho nazatu enda bismillah nje Orahim bo fulani sina jambe won nje balanyinga mjombe boni balanyondo mlomla balanyondo ambe boni pia nyimlomla ngojubala balanyondo ambe boni msamje mla ngoju shamtume ngum niko ni valeur ya satsen mtume ngum niko ya uzingaro mhono tsena ado uzingaro wo bonza wema fulani bismillah nje ambe boni bomtu ntujikamon yani bomtata fula wemra bismillah njambe boni ya bombaba fula bismillah njambe boni bo fulan nje fulan bismillah nje yani kamona wi movement yani nsujwe kakamona wi movement kamratsoni kamtuma muhono tsiba huzingara nguhutiyo mbeboni huzingara cho nguhutiyo mbeboni kadinzo ya kill
Allah Mwenyezi Mungu rikusudia mbepo ya Rabb iza jirila zibitsena hanse ficho Mtume sallama omlango sawbula asandi swambia ondoka bismillah njia we fulani njia unondi sonjia mwela mbepo unondi sonjia fulani njia unondi sonjia mwela mbepo basi kandu sawa sulibo mlango juu unondi sonjia ngabo daika himi bo mlango juu daika himbo mlango juu engujo kamba ishima kalima ngabo daika himbo mlango juu ngwambio wandu wanjombe boni pia ngwambio ndi ya ahla aljanna inna lakum an tahyaw fala tamutu abada wandu wambe boni ngwajuri matakbir Allahu akbar daika ngujor diambe ya ahla aljanna inna lakum an tashubbu fala tahrumu abada wandu wambe boni ngwajuri balango mlango jungwa njao mtume ngwa karibisa mjia unaniso njia mweshe daika ngutangazo ya ahla aljanna enyo ndombe bon inna lakum an tashubbu fala tahramu abada wandu ngwajuri mashallah mjie daika datangaze ya sa numero 3 ya ahla aljanna inna lakum an tasihhu fala tamradu abada wandu mashallah bismillah numero 4 daika ngutangaza ya ahla aljanna ya inna lakum an tan'amu fala tayasu abada wantu mlango juandi saye fijwe haiba yambiansi mashallah onadiso zingara na bumzo mlango jarma mbebo ne mndu bumzo onadiso kazanezi fuba bumze bumlango jarma mbebo ngali haiba ngalo duna yaji zamtomba kana mukta ondu pia wajaza mlango juu onadiso kazanezi fuba bumze onadiso fry mraka ushe mwana nyumra mzikara felicitation mon frère yure bismillah sarwasili bumze mbebo bismillah ngali bumze onadiso kazanezi fuba mraka mon frère mashallah félicitations frère ولا مانا مشاكازا مانا مشيشي في بابا حمز قرا ومزا فلسطين ومزا يقول الحمد لله لسان جابي ومزا الحمد لله ولا زنقرا بوكو الحمد لله يعني نسوجا كان مناوي موف ما يجوكو كابو ملانغو جوهر بيمبيبو ibanu kanjibanu kamwana movement ye yihayiba yandi ansiye yajibo wambaniso umza alhamdulillah felicitation bomza bayibo mwana alhamdulillah ye fulani kada utsola bomwana alhamdulillah ye umlango juu hayiba njia yambia sinja umlango yembebo edaika ngutangazo ndongo 4 bufubeza uri tafsiri za ndongo 4 rahaze minuti za jahisa veza uri tafsiri za ndongo 4 rahaze minuti za jahisa bufudi ya Allah ya mwando ndai edaika ngwambo ya ahla aljanna yenyi wandu wambeboni pia wanda uliana mlango junga njia inna lakum an tahyaw fala tamutu abada félicitations rangule woka mnoparo hufa tena kabati hufa mrati paro fikiri ndongoza hufa rangule woka kabati hufa pas de mort uti paro fikiri kabanongo joka yenshi 100 au 1000 ans au 50 ans au 500 ans pas de limite illimité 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 subhanallah alazim la hawla wala quwwata illa billah ngojomlok leo kabati hufa ngambakombe bone daima al-abad khalidina fiha wakatondwa ndo ndiso kazanezi fuba bomzango isho yi formation bomzaze karno parofa tena c'est fini zila rado fikiri ngarjoka hufa mrafenja mrara mwani gari mraswani wade c'est fini ngosho karno parofa tena mraka ushie mwana bomwana félicitations mashallah kabati hufa tena boma ngamone move marandi soka ushena ngwa face ngwanikana uzade la tamutu abada msamjia kabati hufa kamtsopa rofa tena kabati hufa ya Allah bofu tafsiri yabili tamam njo yabili ndai edaika ngutangazo deuxième chose edaika ngutangazo deuxième chose rahani jatangaza yabili bo mwana ma imaskini bo mwana ma bofu kutuza tafsiri yabili amjoka tafsiri sharahani janja hiyo ni tafsiri yabili bomzaza hangu bombaba hangu bo shababi yeduna ino itsuhadaye unongojo kufa rekanga wena mahaminga ngojo kufa bomzazi ngojo fa bombaba dunia ngojo kufa
inu siku le kaburi lo hurongoza mwanadamu le kaburi lila le kaburi lo hamba ya ibn adam e mwanadamu al-yawma tamshi ala dhahri leonga wobojuma ye arudhi ngozungulio usenda tu meso utsolala ndani ya kafu ndani ya udongo vani utsolala ile kaburi lo rongoza mrenu siku ya ibn adam e mwanadamu al-yawma taakulu ala dhahri lewo usila juu ya ardu usila haina shitu tahongo ulo wende harimaze marshe wende harimat jintini wende ngo ulo haina wanza ngo ulo wa ghadan shamaudu yaakuluka dudu fi batni maudu zenyongwe ngazijo hula honsini maudu ngojoliwa ni nyongwe maudu ngojoliwa ni zinyama honsini mwe arudhi utsoliwa nrani hule tu lile kaburi lo rongoza mwanadamu hinu siku ya ibn adam e mwanadamu ya ibn adam e mwanadamu utsindiwa zebango joka ujabani le kaburi ngalurongozaho haizo bufubeza ureje hula mumlango wake mbebo ngareje hiyo Mwenyezi Mungu ajele karmondo ambe bona arambe amin haina mrati amin tia commentaire bili da amin basi amin za hanyu zinji zo kama kubuli wallahi ngamoneze faida zinji wandu wenji wanambia ukabofu wa zedua zija makwenji wallahi alazim namwambia amin namboshele amin bwatati namboshele wallahi ziroko zangu ikautamba amin makubuli wabahanu wakanta bubokoko bum ikautamba amin wallahi makubul nyondo wa khair nyondo wa iman zedua za hanyu makubuli bwatati bwa baba Allahu akbar basi haureje hula rahane jareje mazuru hambi mnarongo mtiti bomzati bombaba damwe mnarongo mtiti nanzuru hambi yengendra jibanu arimweze habari uone situation warongo bomlango jwa membe mtumadi so zingara ndo kwa njia wone fijo ni haiba umtume hamba umlango ambe milango ambe ngejuja za hata dunia na umlango wombole yani distance 40 mwendo wa 40 umlango mzima na yo milango yo minane ngejuja za na damu jaza hata ndo njombe boniyo de haiba ni fijo basi rahane jo tafsira ila bili ila mwando ambilo namjie kamno por hufa mbewoni ya bili tuleba mwambia bili rahane jo ambia bili mwazombi mnarongo mzima bomzati idamwe engono zemaliulo nizo hizo bomzati ngono zemaliulo nizo uchapao na ufanya mza zemali zao ufanya wamamu waloma kaburini yedi namna wakaya ngono hazi yako ufanya mbio mwanzo nikane mapesa ni unjilie nikane konti waloma kaburini wakana konti wala waloma kaburini wala wakana konti ama ndawe wende mbio hata ngoda ho ngoma kaburini waranti ze konti inamna wahafili hata ukafili hane mruma hata hudiwaza Mungu na mtume kutsina haja na rongoza Mungu de mruma ngao ekipe 24 de mrumme ya kutuswali de mrumme ya kutufunga de mrumme ya kutusoma Qur'an de mrumme basi wala waloka kaburini de namna wakaya watu doba de mrumme wenzao wenzao wafu wenzao de namna wakaya de mrumshe kufanya njema de mrumshe hamba jao kufanya njema mrumshe basi waloma kaburi mnaka watu de mrumshe wafu wenzao makaburini ngono nyumba ho yibomza zola lao ilirjo rejar mwe puwe bala rilwa mumlango hembebo ngono ye nyumba ho amanzu lekeze nyumba ni kanemba nyumba njema ni baide namna ndo waloma kaburi de namna waka waloma kaburi namna waka watu lamba ndombi wakane nyumba wakane maisha ngoda ho makaburini wenzao wallahi alazim fundi rejaiba la mrejaiba la basa shaho rejayinga muhambiyo kalimat zima ngen rejay harmaze khabari zila ze secret zila za mlango jombe bona endazi ngojo sahaba mbo Ali ibn Abi Talib nyuti pia ngamumjua nyido mushia Ali ibn Abi Talib ngamumjua yo mjongo jo tapari mwaje yedu ngomushia Ali ibn Abi Talib ngabo Bakr Siddiq ngabo Umar ibn Khattab ngabo Uthman ibn Affan ngabo Ali mashab basi uju Ali ngojo tapali basi Ali hamba ukana ikawa fumunru yihenda umazamoni kamra sahafu hadziwa Ali henda umakaburi na himibonze ngojozo kuhamba ihamba ya ahla alqubur enyi wandu mlo mazamoni makaburi ni hoho simtier mafa hoho ya ahla alqubur yandu mlo makaburi ni hoho
inna amwalakum usimat, zemali za hanyu maranti za wandu asawanyisa mwana rengele gari wala renge nyumba wala wandu asawanyisa sifini. Wa inna nisaakum tuzwijat, wandu ashahanyu wasawarengwani wandu ajiwalolo dele godoro lila wilo yemrumsha yamba jete yamba mtwanza itotsindawe yamba ngami fideli waha hasa harenge mroji hamlola watordi wala lavalavo hardi hamwambia le kalima ndilo wilo yemrumenda we tsamda we wanrashanyu wasawarengwa walolo ni wanraji da wala wanrashahanyu wala mrumshaho mtolak halolo ni mroji wala mrumshaho yako idani idais hasa lolo ni mroji dabo bandani dabo babo zilaka ufanyili yako uhambia ndizo wizo kutumfakilia. Inna amwalakum qusimat, zemali zirengwandu wanyisa wagawanya. Wa inna azwajakum tuzuwijat, nisaakum tuzuwijat, wanrashahanyu wasawa lolo ni wanraji sefini. Wa inna buyutakum sukinat, ze nyumba zahanyu ngazila lolo ni mraji. Ngona nyumba ila wakodunda zembio mwanzo ni wakemba nyumba kutoa sadaka demba nyumba basi ngazila lolo ni wanraji. Kufanya njema wasaida ndongo za khairi za Mungu ayamba nyumba ila ranjeti basi nyumba ho isaire ngwangela lolo ni mraji. Dunia de dunia watukufu wallahi buwazat na rejo harimo ila hadisi ya mtume sallallahu alayhi wasallam rila zabar mlango jembe kando sanjambe won na rejiba la ribon bas nde namna he dunia buwatukufu wallahi dunia inu mafiti wallahi dunia inu mafiti wandu washengo jumranso wanaze mali pia ngojenza ho kaburi na weche ne kamru hafu mrudungwa ni ndongo ndaru troshos utodungwa na tongo ntaru zisihudunga yenzima yeurejeibo mlango juu yoka juu depanso mlango yenzima yeurejeibo makaburini kaisende makaburi juu yeurejei yenzima yeunjia ho kaburini bofu amrejeibo la naka baza minutingi zoncha tibakisha na 10 minutes il reste 10 minutes chaque personne haini mwanadamu ekahafu yeudungwa ni ndongo ndaru trois choses ntongo ntaru zoudunga mwanadamu yenzima yoka juu depanse wa mlango juu ikejarmu mlango yourejei yabi zembili zohudunga zembili atuma kaburini yenzima lobo kaburi juu yoredirejei yararu de konja ho kaburini ezinda zibofundi yamwando de zemali zao zoto jabo mlango juu zizia zoka juu de place zemali zao zemali watuma ze konti ye carte bleue tjiji izo zoka zoto dunga nawe ho salon harma chambre atabo mlango juu ho salon ziruda yabo zoka juu de place yabo bye janaza itolwa bomze janaza itolwa imaiti inzai zemali zoto ruda bo mlango juu ye carte bleue ba ko chambron ila konti waye haulo zo 10,000 nazo 40,000 euros ibako chambron c'est fini zoto ruda bo mlango juu zemali zao no muluku wa watuma woto ruda bala ngodungwa ni mbili de fami njombaho de mwanaho mwanamme do wanzani mbabaho tijindobi wahudungu uenda ho makaburini wawo elimitia hao ndo bokaburi jo warejei wenzao ongwa hubali yao wahurai armwe janaza wahubalie wabale wenzao kaburini ikesa wahurai wahubalia wawasulibu makaburi juu wahudzihe wautoka kaburini bye warejei bala kabatu jonjaye na wakaburina la kaburi zimena shabme woto jabala wahula mjomba msamti mjomba sefini yemji himbaba sefini warejei wenzao wasawa ulaha bala woto utia bala wafini wahulaha bye sikar hujitsa idabo mzazi wamlata waulawa bala wenzao wararu wande unjo ho kaburini yenawe yemdzimaru dabo mlango juu yemdzimaru diabo mazamoni makaburini yemdzimande unjo ho kaburini yenawe engojo wondobe
amaluk ndizo watuma ndize amali za hao izo wafanya duniani ze amali za hao wode mrujoka udunga nawe yasiho kaburini ukafanya naye batsingo hudunga usa kaburini ukafanya njema ngatsingo hudunga usia ho kaburini ndize amali za hao au kamtumende ya zamba ukana ikamruha sangu kabrin mruha kaufanya njema haka hanze dini na usoma Qur'ani na utubia na uswali na ufanya njema na ustaghfir ya atihi rajul mtumende mrujili wa ni mru bidul wujuh au kama qala mrujiso wa surwa njema na surwa njema uzagazo ndo kaburi nikausaudzi hondo wenza mjomba wenza mwana huo mzaya henzaye ngojo yanje nawe ndizo wafanya baseka ukamwema ngojo na mrujiso haja habala surwa njema na harufu na fijo umwambie man anta wendo biyarhamuka Allah mgona ubarike urahim badi ujisa wena mavushe mema na nguo njema ngojo hambia ana amaluka salih minde zenjema wakaufanya duniani sinjaho kaburini minawe wala tidunga minawe honjia Allah ya salam je ana amaluka salih minde zenjema nzuzuru wakufanya duniani valeti dungamana na wawe ringi ya kaburini vani wende zenjema minde zenjema Allahu akbar ya jauzi mzingara shefuba felicitation ana salatuk minde sala ya huwa do swali duniani felicitation ana zakatuk minde zaka wadoto wa duniani ana sadaqatuk minde sadaka wadoto waze sadaka zila ana qira'atul Qur'an minde zadakika wakaudo some Qur'an minde zeminuti wakaudo shidia darasa na mawaidha na hizo pia minde zenjema wakofanya ana birrul walidain zenjema wakaurenda mzazi wao wakahumrongoza fete wakotrete mama ho fete wesaidia mzazi wako na babaho wakaustaki mrumaho wakahanze mrumshaho minde zenjema wafanya haina ndrongo njema wafanya duniani rekatumu ya Ramadhani rekaja minde njema tinjamina wa kabrin mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ngurambiye bwatukufu abendini fayati mtume habo kama qali zenjema zidunganaye zinjia ho rahaye jauzisi wa suala marabbuka man nabiyuka raha kapati daika ya njo kaburini yemri atende yanja inaende zenjema zitodunganaye zitoka wakasura za mwanadamu hanjaye nayo kaburini zenjema za hizo tonjo kaburini naye ezinjiaje mtume ngolezwa mu hadith fayati salatu wa yamin kama kana yesalange tsingoje côté droite do kaburini dans ta tombe yesala yotoje côté droite ijailala yotolala mwanadamu wakamili kuhanja na kaburini wala kutawacha ngawadaona mtu zinjawe nawe utodziwe naye basi swala uje côté droite ijailala bala eke malaika waje wahuzi sama rabbuka emngu wa hondo man nabiyuka ungawe tranquille kungawadaona wantu kutawacha sabule giza la kaburini giza wanga haruma rahabo mzee wanunga tsunga baiba mtadzengeje mtaje wange haruma planeti mzee wange dena wando kaburini wakatayeche sabule giza la yeche da yeche wange dena wando mkalantiza wa mzingiza na fijo na nuru na haiba ba hizi adhabu za kaburini udoisha nyoha yo kaburini tijiko brat ji serpent basi hizi adhabu za ngazanzo zije zoka zijubira kote droite mtume hamba kazi na ujazibire ngazinjoda nyoha ya kaburini serpa ngenjonda na yihanjane zenjema za kaburini engebironda ngejoko birada hinji ze adhabu ikemalaika wanzwaji wanvibu mndu hauti jiji au nyoha hausa ngazije kote droite ngazibironda ngatsongo parisa mndu balala balahim ngamunada na nguo no pia ngwanda ndo aminyo haya adhabu ya kaburini shujala kara ngonoda amunzu ntsahimu lo kaonda ni ho kaburini tsikujani mtsa gotsa hondo wode mwana ma wendo minde swala wende swala astaghfirullah basi nsami ujaba ana sala minde swala wende swala minde swala ila udungo ishoka na mswali wa aqimu salata na muhimiseze swala minde swala yenyo hanga jamba avec le respect yenyo hanga jamba avec le respect tawa mwenzangu
malaika balazuma na nyendo na martongo anzo njie waja yokote eswala ndio bala ngojo konjada ngobiro swala eswala ngojamba kuna ubira bala ngojo bira ndwaje basi ze adhabu nezenyo haneti ngojo bire kote ndwaje wende kote ndwaje mtumede wambo ngwadunga na wajarimwe kote ndwaje ikawa je kote gauche waja hunda mndwala la bala hala la mwema na suraya na fijo la kote ila ranzuri nje iho omjonda ewendo minde zaka neze sadaka ya kaudoto zaka mide zaka neze mali neze sadaka kaudoto zaka winde zaka winda ila mungu yado hamba wa amfiku na mtu mali sadaka zaka mdo saidi ya ndongo zaka mide zaka ya winde zaka mide zaka uyadoto wa zaka uyadoto wa sadaka tija bali ngami banda mina bali timkalatse bali minsonja mina yo kabreli kadanja yeche bandodunga na yonjia mtumende hamba yekote goshi de zaka ngeja au kama kala hawe namna mtu msama au kama kala ye zaka ngeja one sadaka ze mali zila ze 20 euro watu wa sadaka ze 50 euro watu wa zaka tijindi 100 euro watu wa zaka 500 euro watu wa sadaka 1000 euro watu wa sadaka 5000 dela zaka ngazija zija mwanadamu wa kamili ajaka nze kote bomse haulalia bala kutujwa ubira katu ngubira nda ya Allah subhanallah alazim fatatihi mtu alisema ngo lezoka bas ze adhabu za kaburi ngazijula uza ngaziju tante ngazila uzao pour entrer dans la tombe ngazanzo zije ngajukobira dawo ngazijo huja ho minduni ndo minduni dans le pied koze kote zibalo zijo minduni engojo ko jawo tsana ba ya jande ibaba tatsana mukada baraka do minduni ya jande yamo lindin do minduni amru bil ma'ruf de mawaidha ya duishilia ze darasa akuvulika madarasa ta 42 heures de temps 1 heure de madarasa mawaidha doto wayelezo wananyeza Mungu yeshila darasa uyambia mwananyaka mtume hamba jao Mungu hamba jao makalima ya dini ya dwambio wananya ngehoda hone ambia mwananya bana mtume hamba jao insinje makamswalo da hone hunu dizo haunoda hone kwa tuswa insinje haki haunandongwa no mvinyo insinje yake kamranze mvinyo ino mastaghfiru haun dekeli hatsodambio wandrekeli Allah hadombie sinjema yewa haraza ze basi dio yija ho minduni kansi yanzabuka tujobera yanzabunge joja ikote ho itswani fatati husuyam yetumu yahe ngejo huja detu yetumu ngejo huja ikenza rumasha itswa engo bironda mi garanzori nje yiho ndamwe oyado funga tumu ewa fuende tu minde tu ya Ramadhan minde tu ya Ramadhan mndo yado funga minde tu ya Ramadhan wende mwezi ule wa Ramadhan mido mwezi wa Ramadhan neze suna za tumu za mwezi fulani neze ya hoa ze jeudi ze lundi au siku arafa au siku ashura neze tumu za faradhi neze suna la fanti njamina yo kabrin ewa la fabo ngasida sinaivan ala fabo karna ujar njayo yango joko birada wala tsai honda jubir go birada daza sale degash ya Allah ze adhabu kazitina shua kabati wo vira kazitina wala usanga we harima security ho kabrin usanga we harima protection ho kabrin watukufu wa khairi eshele batibakisha na 5 minutes eshele sekrer joka wombe duwa basa watukufu eshele jobeza wombe duwa basa na reje hula rakaya na reje bala rakaya sheleze 5 minutes zabaki 5 minutes ikanga mweshele unga sinda dobo mlango jumbe wandu sawa njar mwembebo yewe shele yongu jota par mwejem yewe shele yo mahala rakaya ukamtumende joka urema wa mlango yedaika ya mwambie ukawende mrunambiwani buwe wa mlango ubulwa mtumenga bwanda jokodwa zingare mihona mena mjie ya zingare wala na mjie fulani na mjie za tumbe wala mjie nzatu alafeka ndo wasawa njar mwembe edaika ngujotangaza katushozi titafsire nzima ya mwando ngujamba enyi wandu mwambeboni rangule wo kamnopa rohufa kabatsu faleo kamnopa rohufa wala kamnopa rohufa yende ya mwando yewe shelo ya borakaya ngujota par mweje wodu mala rakaya ikangwe shelo beza utape bala iliri jendele raharja to fatiha ya bilinda ibofuti subhanallah la hawla deuxième chose ya bili وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. Deuxième chose. Enyi wandu wambevoni masamanjia yabo. Arungangalia nao. Inna lakum an tashubbu fala tahramu abada. Ngamjouka majweni mabogos. Mtsoka majweni
mabogos majwen fala taharamu abada kamtso duha kamnoporo duhaya kamnoporo kawadzaze kamnoporo kawababa kamtsoporo kawababa wala makoko nitsoka majweni mabogosi hata sans fini illimité nani wanawash nitsoka mabelgos majweni wa 21 wanaume 33 ans wanaume wotsoka mabogosi wa 33 ans utawakati mna mwana mtiti wa batani no kati mbaba wandotsoka 33 ans wanaume kwa no porochange wotsoka 33 ans hata watsina mwiso ye formu ndiyo watsina limit wanawashe 21 mahishiri no mweja 21 avec la classe avec la belle gosse wotsoka hata watsina limit bomze kwa no porochange ari usole kauno parole mewa wala hade wotsoka belgosata sans fini kwa no paro duhaya kwa no paro duha wotsoka majenata batina mwiso ya Allah ya Allah ya Allah ya salam fundi edele numero 3 ngarenda we numero 3 sharaha ne janje numero 3 shele batibakisha na 3 minutes avant ewa dzadzenga nyabo kamtsi yabo nimwambie nimnarongo mtiti tsubu wadzadze nandoko mtiti nimwambie ni bwadzadze ngeni njari mwe numero 3 kari bakishana mbili basi zembili ritafsiri ritowe fatiha rizie reste 2 rahani janjo kari mwe numero 3 ngamanzo nimwambie ni bwadzadze na ni bwa baba mnandoko mtiti bwadzadze bwa baba edamwe inga mjua ukangabo aya ya Qur'an Mwenyezi Mungu yamba ukana Mwenyezi Mungu yamba ukana wa ankihul ayama minkum bofu imna nuktowo nga mrongozo wa baba no wadzadze basi ngenre jarma ze 2 minutes ze 2 choses zino endazi Mwenyezi Mungu amba wa ankihul ayama minkum Mwenyezi Mungu amba na mloole wanawashe watsona wanaume watsumba mtu alishwa mume wake afariki au katina mtu mme na mwalole daso mwisuzunari Mwenyezi Mungu amba ndini yakanga sima maskini bofundi rtoko fanya Mwenyezi Mungu amba intakunu fuqara yakanga nyima mama maskini kamtsunda amba ndo mahala Mwenyezi Mungu arenge garanti yughnihimullahu min fadli Mungu jomnikani mariziki mwatsukanayo iyo garanti ya Latif iyo garanti ngamusha bwadati ikaudanza wangale malahu ya hatu sisi haini dao wallahi ngamhula vyo ikaudanza wangale malagu gojo parsoka o wanawashe walo malahoni bofu kutura utujodeziwa ngamuyambo ngeni tafsiri zembili zile ikaudanza ngalo wanashe walo malahoni wa 20 25 wa 30 wa 32 wa 35 wa 22 ikaudu nzangalo wanashe wao basi 98 au 97 ngwaona hawara na makope na makopine bofu ikaudu nzangale malao watoto wanashe wao mwalelao wao atowalona 14 wao atowalona zekenza wao neze 16 neze 17 neze ngwaona hawara na makope ngwazingara nawo wejibiwa we kufuru we asi wojwe mana uchamfuwa wenje nzabarijini wazungu yo waraji makafiri sautu dasi waislamu ngojwe mana waislamu watoto wanashe walona ze hawara mala honi nzabarijini ngojwe barijini danyibo wadzadze danyibo wa baba à cause de vous bwa baba pourquoi hauko watoto wao kwa tsina tomaya kwa tuoshelea omwa hawajoka ulolo zabarindi haukamwa kazi za limiti zinji na kondisio zinji za ulolo kwa tsureve ukabo ye waswilivu mahafulani ngujoka kunda mndu meya mlole
alafu wajihundu wadungu shetani haukangu juweze kondiso mzaze wa mkaziza ukanganzo uhunde mrumme mo mjini shetwa shahare mezisa watanjoka uhunda mrumme mo mjini nsujo mjoka na 50 au 40 ganzo ya hunde mrumme ulona mahari ya 10,000 euro emoto mwanamshe wa 18 na 19 ans so jifikiria tajoka uhunda mrumme ujoka humbe halasal ulona mapesa ngujifikiro shetwa shahi ngujifikirio shetwa shahi moto uka badala ya resiste 10 ans shange na tome uka 10 ans ngujo ya lolo ya ishene mrumme shabaha nge katsina limiti ya fikirio ti 5 katsu fikiri 5 ukapresenga ngujoka na mrumme ajibio ya tahimaisha katsu fikiri 10 wala 20 haukaze kondisio za kazi wa ye kazi tina limiti katujua ema haindi katujua seka samba upartage darasa leo ino très important beza upartage darasa ino ekangu elewezo namba utapar majem ekanga wenda mizo namba utape ekema kalima nhambia wino nganjoke tswa tapar majem subutu utape katujua o mahaya joka ulolwa haukaye hundre mrumme valake jahisa mzaze ngojo uharaya mbaba haraya waitsumo mjini hawaje katina mapesa nda salini ganzo ya hunde mrumme tena ule mapesa ya 50,000 euro na 40,000 nda salini tibas ganzo ekenge na situation tibas ekakati na situation enge na kene mapesa menji aborjoka komunike situation sisi rojoka komunika makarta sisi enge mrumme na kene mapesa arjeri badili yani mwanamsha ndisojifikira uondo biye utsina makartasi ulo na mapesa joka ujari badili tsinduo ngena makartasi enge na ralinga halanda homjini dawo yeje pia enge na nyumba enge na gari enge na jawe enge na jawe ya latif badibado ngwaju ujwa wake mamaskini wa ili Mwenyezi Mungu harenge garanti hamba in yakunu fuqara in yakunu fuqara mgodi hamba ikimndu mshene mrumme ngo mamaskini shahuta wakali Mwenyezi Mungu wambanga mlolwe mwana woye ngamlolwe mwana mshe woye basi Mwenyezi Mungu amba yughnihimullahu min fadli Mungu jomnikani ze fadila za hake ne marziki ya hake Mungu jomnikani hata mwatupa rozifikira mwazitoni ye aya Mungu atimizamba inna Allaha wasi'un alim Mungu ndiye mwenye neema nyingi wasa wena neema nyingi na marziki mengi ali Mungu juweze tabu mlonizo Mungu juweze famize tabu mlonizo na rejehu la bazi minuti zihisa tibakishana 1 minute tibakishana 1 minute yasiru wala tuasiru bahibo wadadzebu wa baba na mfasilite utudamba fulana lolo hama pesa menje mwanangu wenga mwanzo lolo menjira hanaye omwiswendre delekafu fulane mwana halolo hama pesa menje mwanangu mwanzo mapesa menje omwiswende lekafu sitire mwana unda mrumme wa sitire katungu jota wazina na uchamfu sheka komunika condition na makondisio menji yabo kwanza njari mwazina akabu katsina twama yengu joka ulolwandi wimwana misha ndiso jifikiria yengu joka ulolwandi katsina limiti katsu pense 10 ans 20 ans haukaze condition ngono hule atajoka hunde mru aizongo wana hawara nyinji na makopengwa tungo kufuru eya wa mumba rabbal alamin mzaza muziso question mtsouzisa bumzaza ubumbaba bona jele kwa dadzenga mnishiya bamianza ni mrongozeni direct amusobo mzaza muzisa ukambe mwana ngula mwana wa shewo mwana wa kabaila mwana sharif mwana wa mazarif mwana wa jao mwana wa kabila mkuu mwana sijimdomo yamandi kabila mdombozi njana kabila mdombozi mimi mwana wa kabila mdombozi kabila ya nyatsopurusa kabila ndizo mndungu hambaze kabila hizo kabila bole mwana wa kabila bole wamaoro hamba bole kabila bole wahalari mwa kabila mkuu kabila mdombozi kabila maniborosa kabila pia ndiko hamba zile za kabila nezendinzi
basi ngamuhusu suala zima une question muhusu bomzaze bombaba ye mwana ho wamba ye mwana wa shewo mwana mtukufu mwana wa baraka woti mwana tabu mwana wangu ajadolo rahisi mwanangu ukada jodofa 1000 euro mwanangu ukada jololo ha 2000 euro wala ti mwana wa 2000 euro wala mwana wa 20000 na 40000 amhuziso mwana haho wewe bomzazi ye mtukufu rahana Fatima mwana wa mtume amhuziso swali mwanaho ye mtukufu yena sheo na daraja rahane mwana wa mtume 2 ye mwana mme wanzo ya lole mrumao mwanao Ali ibn Abi Talib hajaka ulola Fatima mwana wa mtume Abu Bakri hakanza mlole Umar hakanza mlole Uthman haini mrato hakanza lole mwana mtume ojo mwana mtume de mwana wa mtume mtume uzi sahali ingawe na mahari bofu beza utimiza mbila mtimiza basa mbila mtimiza ingawe na mahari tambe darasa leo ninganzobo wangu mnazime za akili zanyu muelewezo namwambia wewe yetitr na mnazime za akili zanyu wakati hiyo uelewezo namba ungeurenge roho wako ureje situation kama nzobo wadaze mshanje mwanzo za akili za urenge roho wako unazime uelewa zino nohambiao ikawusawelewa ngeke darasa hisa urudi ureje namna haho urongoze roho wako ibalatselewa zila namiwa bale roho ikanda mtume Ali hajangwa nzo alole mwana wa mtume ye mwana ho bomzaze ngenge mtukufu ranado ye mtukufu ranado na mwana mtume Fatima mwana mtume ye damu ya mtume mtumamuzi sanga wana mahari Ali habansina kutsina bahendo habansina mtumamuzi kutsina bansina abembendrun lo niyo dira ngojwa dira yo wala yomruti ya upanga iyo dira ko balondo shindoni iyo ke na ufavero dira ke na ufavero 50 euro iyo mba hindri wala mrakufanja mrati ya jao nabto hamba besho iwasuli 50 euro au vero au 50 iyo mba hindri rahisi iyo mnashuma utota upanga basi uteja hamba idembendo lo niyo mtu mamba endatsa hembere ya dhahabu kanga wena kutsina mbere ya dhahabu uje unike mahare mwana hangu Fatima Ali hamba nsina mbere ya dhahabu nsina bomtume nsina uhunda mbere bag kajamba nkame ebano adazenga nyabo bilanjele kama mnazima zero zahanyo ngamwele wao izo namba unezekero kajamba ndatsa nkame mbili kajamba ndatsa nkame nsanu kajambe ndatsa he 5 kulio tujindo obi hamba ndatsa he mbere bag ya dhahabu or mbere basi uje unike mwana hangu Fatima imahari mbere moja tu Ali hamba ntsina mbere ya dhahabu mimi ntsina kuihunda hundo la Ali shujaa udungoshia Ali msubuti shujaa uju hamba ntsina bomtume ntsina mbere ya dhahabu ntsina hihunda imapesa ya ntsina ya hunda hule bag mtumamba ibhas khatama min fidda indatsa hembere ya fedha mtume ngombe Ali indatsa heye mbere ya fedha indatsa he fedha uje unike mnduma mwanangu bahar Ali hamba bomtu ntsina mapesa ya uhula mbere ya fedha ntsina hata ngonjwe maisha yangu bomtume ntsina mapesa hula na hadid indatsa hemna mbere wa shuma normal shuma okayo farahis besayo enero dero mbere normal mbere kelin normal na mbere wa normal kelin mrako hula hoshindoni ha 2 euro au 5 euro do na mbere bag normal shuma normal si dhahabu si fedha mrekwendo ushondo na matala marshe sole ndo hulumna mbere wa batani kelila umtijina hoshindoni hulumna mbere kwa dhahabu na mbere wa normal Ali hamba ntsina mapesa ya uhula mbere normal bomtume ntsina mapesa ya uhula ntsina
Ngaweshe watukufu mtu mafaka hamba enda huze diri ya hahoyo bando la nganzo mahari na mruka na ujua ya mbilwa twembe ndu fulani mtu twembe baloni bismillah enda huze utaembe ndu ushinda ali hende haka huze ediri ya hahe enda yuhuzu ali henda ka hi huza mnadirul umnariali mtiti ya jalo le mwana mtume mahari hata wala yihula hatorda jamni kayo ali hata wala yihula hatorda mtamani ali habati utamani yayo renga inde bendu joko fedire isha indi batu bitete renga mtuma wazazi o wana hanyo ujokambi mwanangu woi kaja jofa jao mwanangu woi mwana wa makabaila woi mwana shefu woi mwana jao woi mwana jojado lolwa jao woi mwana wa yaro mtu kufurana ndo rahana Fatima mwana mtume mtukufu rahana mtume ikam babahe mwana mshe mtukufu mtukufurana mtume ikam dadahe mwana mshe mtukufurana Khadija ikem mwanawe mtukufu rahana Fatima Qur'an tibu wazazi yasiru kamsahilisha mwafasilito wanahanyu wanjaru mwa sitara iko wafasilite wanjio harmaze sitara watukufu hautimizi o wakatu sauhisa aizo numero 3 wandu wambeboni ngwajo hambilwe ka wanjabu mlango jo ambeboni ye numero 3 ngwajo hambilwa wa inna lakum anta ya mwando ngamjoka na mwoka mnoparo hufa ya bili ngamjoka majweni kamnoparo change kamnoparo ka wandu maduha kamnoparo duha indi ya bili ya raru indini wa inna lakum an tan'amu fala tayasu abada ngamjohu la haina neema shilohun kunoparo décourager ngamjohu la haina qualité hulimhogo décourager c'est vrai ça veut dire jambe kweli ujotapara maisha dunia Mwenyezi Mungu hadithi ambayo kuna uparo décourager hana shahula shem mbewona kuna uparo dunia ni mruto la maila bati décourager no la maile hau hulimhogo atati décourager maile hau hulit jifrita bati décourager tonta frit yokutulamba nyama bati décourager basi mtume ndini kuno paro décourager hana mbahindu yambe bwana haini sawa hala watu anza ulete na madio haini wasawa nikiwa watu amba badi ujiba huli maele basi ni sawa joja maele yoto jibarahane yatende Mwenyezi Mungu damba habendini haini sawa jo nikiwa yani uyoto fani hana naila ya vira kuno paro décourager kuno paro lamba ndo atambe antwanza noji ni bayino tiparo huno no wa utubihi mutashabiha ngwajodo ni kwa zifani hanao haini ujoni kwa tsamba no maele basata ujo guto tsamba ashe enside maele yala ino kalitendwaje waja maele tseno no hai kuno poro décourager kam antutsa hanle de lodunga ba jeunette jin kuntsina peti basi dio ikando anjabo mlango jambe ngojambe loka leo kuno poro amba kutsina peti Mwenyezi Mungu asahaunike apeti ya hula haina njema kuno paro décourager hana shahula woto jibiwa haina beloto de ujibi ngodo jibiwa libre mbebo ni lahe ni wanza kabati problem kabati wade wa sukari wala tijilo no la kuno paro décourager yonde ya raro subhanallah yani ilirto Fatiha basi yana hindini watukufu numero 4 yani wa inna lakum an tasihhu fala tamradu abadan ngamjoka wanono avec la santé kuno paro kamwade le numéro 4 tu vas rester avec bonne santé jusqu'à sans fin illimité gojo kamnono kuno paro kamwade mbewoni husahunjia uzingarana no ndo lombeboni mwadi sojila no zadeni msamjabu mlango jo hambilwa kuno paro kamwade mbewoni kuno paro mbari ngawe na palu ngawe na grip ngotabihwe mbat DJ shehitwa no kabati wade wahitwa wala wa mba wala sukari jamais la hata kunoparo kamwade la hata kunoparo neneba bof yeshahule shopi kunoparo neneba ukemnene yenamna ulo bogosi otoka bogosi sanfitoroha ekahuli ukura wanzo ndomshana shotoroha yeshahula shila shotoroha mnavushe mwe marimwale kapwa makapwa yabo toroha mna marasha roha wala usau diminuer shahula shila ne mafura yenza wala shahula wahala ne mafura la wala usau dégage subhanallah wala usau dégage wa inna lakum anta shuba wala usau li shahula mbeboni ngawe mwema ngawe harima hali njema na furaha na raha wala bas botoro hamna vushe harima ye
harimale kapola gago zendongozi kanjema zendongozi kaza kheri bala usanga we mwema usanga we kheri kunoporoka mwade mbevoni wala tjindini wala ja hata mare kabati mtumende haba fala yabzuq kunoporota mare kunoporonja mare ya utowa wala mahanguzi na makamasi kabati ari mahangabati wala mwanamshe kanoporoswa ni nkudi za regle kutsina ari mwanamshe aswani nkudi kabati mbevoni kabati regle kabati uswani nkudi kabati jao kabati hata iyo Mwenyezi Mungu hasandalia wazumbe zahe warao Mwenyezi Mungu wajana tauba warejeibo Mungu juu Mwenyezi Mungu najailie ikebanu risarishia ye darasa inu irinjie rejio kaiduna inutsia hatu ununga rebirao waloma kaburini wakadunia ni hamandasi zemalirlo nizo waloma kaburini wakanizo yezitandarila lao waloma kaburini wakanizo o wanarilo nao waloma kaburini wakanao ye maisharilo nao waloma kaburini wakanayo o wanraumerilo nao waloma kaburini wakanayo o wanruwasha pia haina ndongorilo nizo waloma kaburini wakanizo waziranti haukahula ndihorilindo usonti pia Mwenyezi Mungu narinike imani Mwenyezi Mungu ajalie kazi ndongo zinja mwezi twani hatu reshele yo mwiso wa hatu rejiprepare maisha mema ilirindi rahunde yembevo rayenshisi mitume rayenshisi nabii Mwenyezi Mungu aritiyo harimwe mbevo yaritiye imani rikesi na mtume ridungane sinaye hata yarzingare mihono ja urinje mbevoni rikesi na yembevoni rikemejirani wa hembevoni Mwenyezi Mungu rinikeze haja za hatu rihu amin ya rabbal alamin ukawandu wenji watsanganyi haba hanu waomba dua Mwenyezi Mungu ukubalize dua za hao ngari huomba ya rabbal alamin ngari bihawe fatiha rabbal alamin rihu amini ukamwenyezi Mungu kutinazi hushindao ngari huomba ya rabbal alamin wakati unuo sonti pia haina mru mahala ya kanti za hatu ngojuo zenia za hatu sonti pia haina ulomwade ngomjuo ye ulanzo unono ye wanzo maisha ye wanzo wana ye wanzo hazi sonti pia haina mru ngojuo ze haja za rihu amini haukadua ya ombwa ni wandu wenji walobanu ngabo mawali kartu wajua vwa mawali vanu be kartu warambua de yuvi shamungu wende wajua wanashewanu ngabo mara Mungu ban na iyo Allah ngari hombao yende mana bokao mdzadze mbaba mruka paroka adui wa mndu wanzu Mwenyezi Mungu na mtume mruka kubaliwa provokewa au waliwa wakaadui wa mndu wa Mwenyezi Mungu wali utisubuti besho mndu maho uzaza mfuka monzo udoyenga mndu fulani ekahonola mndu wa kimungu ambi mndu maho katina ujua niyenge mndu wa dini besho mndu mshahambia monzo uyenge ambi tina ujua haki yaho mndu station tina ujua niyenge mndu wa dini reka mwanamshe wa dini utimiyenge reka mwanamme wa dini utimiyenge reka mtiti reka utisubuti huyenge mndu wa dini utisubuti ukaadui wa hai humtsimbia kufuru humtsimbia naye au humkazanrabu au humdea au humvumbua naye utusubuti huyenge adui huyenge wali wa Mungu bawe nkodo yake ayu wa Mwenyezi Mungu ambaye mu hadithi al-Quds man adali waliyan haina mndu joka adui wahi wandu wa hangu wahi dini hangu ngawe adui wa mwanamshe wanzo dini au mwanamme wanzo dini Mwenyezi Mungu ambaye faqad adhantuhu bil harb basi mndu wosati tangaza nkodo ya hangu minaye ya bongo wano na Mwenyezi Mungu na kuna ushinda Mwenyezi Mungu ambaye faqad adhantuhu bil harb basi nganzo ujoka bongo wanzo wane na Mungu mpaka porukubali wapusewa wakaadui wawiyenga mndu wa dini tahadharu tawe bakutujua ba mwanzani wa mndu ikahambie mwanzani wa hendrongo kutujua hizo mwanzani wa yajuhumnika ngawe na mwanzani wao mndu mawe komba ndongo ngujounika mwanzani wao mwambia ngujounika basi mndu wa Mungu mndu wanzo dini ya Mungu wala mwanzani wa Mungu kutujua swala juu swale masihu kutujua ngujo juhe masihu swali ndini yengo juwe ka juhe masihu swali kiyamul layl ikahambe Mwenyezi Mungu ya rabbal alamin wende ujue maadui waniengao yengo juwe Mungu ajumjibu yengo je kangu swali ya dhuhuri ikasare salamu hajusemi hona mbaye Allah ngojua maadui wantabishao yengo juwe Mwenyezi Mungu ajumjibu yengo juwe ka hajuha swali la insha yemruma wa Mungu wanzo Mungu ikajusemi hona mbaye Rabbi ngojue maadui wantabishao namna wanifanyao mpaka paroka adui wa mndu wa Mungu tiparo mfanyilia adui mfanyila masahiri au mreme husuda au mvumbwa naye au msijini atasio ba mwanzani wa Mungu kutujua hizo yambia wewe Mungu wa hai nizo Mungu wa hai ajoka umwambia
watukufu wa khair. Mwenyezi Mungu narnikeza khair, Mwenyezi Mungu arnike unono na baraka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam. Ya Allah arnike marziki mwembeo, ya Allah rjeli rike wandu wa mbewoni. Mwenyezi Mungu risamihe madhambi, uritie imani, urinike maisha mema duniani na akhira, urisitiri dunia na akhira, urinike marziki. Walowa wade wanike unono, walowa wade wanike unono, walowa wade wanike unono. Wanzoze haja zao, Mwenyezi Mungu anikeze haja zao. Wanzo wazaye wazaye, wanzo wandu waume wanike wandu waume, wanzo wandu washe wanike wandu washe, wanzoze hazi, wanzo haina mrulo na haja tu ngojuze haja za turinike. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مونس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. يزمونا جلير كبال وزد وزهاتو mtsidiwaze besho tsambaka batsilongozi njomo sizoni shamtsidiwaze ukangasi na mwana nyasi ujoka uka Marseille maudu yesamdi ngujoroha kwenda Tunisia yajua henda Libi ende yajua wandu watawa umala wambiloka waoneha ende yajue ayuze mwana nyasi ujoka uroha huo ngaranzo wandu watano walio Marseille wanijulize leo ni wanike numero telefoni ya hemru huo ngujola la Marseille wampare wende wamnike ye leka dola hatula he erdarasa watanganye besho ambahindu wamnike wamone sokana ngaranzawo izo ndongo hizo wendi wajua na nyasi watawa wao riunde wandu watano haina mra watoto wadwesa usa ero usa udwesa watanganye ni mrenda mtanganye wamnike kama mnijuliza mjwambia ni mtanganye kama mnijuliza nganye watano njamba para fulani itsanganyiwa mumbeshe mwananyasi huo ngujola la Marseille maudu yajua henda hiyo ngarjo kumtangaze mndu huo ngujo fanya ngujorongo abantu ekasa wasulo mala hiyo nano wandu kangwa saidi yao ze sadaka za humsihiri wa mtamdu nila pitali ya shezani neza saya karja wadi waza ngarjo watole fatiha au maudu rjerwa fanyilie ya zaima niledalao la wafanyilia iliriwere wende warumie mguya watoweze husudani matumaini masahiri wajihunda unizo mozungu ni hao. Mwenyezi Mungu apeke zakheri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.